Naitwa Irene Kitoti, natokea nchi ya Tanzania. Na nilikuwa mbunge vijana Afrika Mashariki na pia kwa sasa ni mkurugenzi wa taasisi ya Genesis for Generalization. Ilikuwaje hata ukapata? Maana mtu atajiuliza umetoka Tanzania, kijana unaenda kule kuuliza maswali kwa watiania. Ilikuwaje? Cha kwanza mimi ni mwanachama wa UN na pili ni mwanachama wa ECOSOC Youth wala baraza la vijana ECOSOC. Jukwaa la vijana la ECOSOC. Kwa hiyo sio hilo tu, niliona kutoka kwenye email pia nimejiunga na mtandao wa UN Digital Communication, mawasiliano ya kidijitali ya Umoja wa Mataifa. So nilisubscribe account yao. Mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta fursa, sisubiri fursa zinifuate. Nika apply since kuanzia mwezi wa pili. Kwa hiyo nikanasubiria nafasi yangu. Kwa Mungu akasaidia. Weekend iliyopita nikachaguliwa kuwa mmoja wapo. So nilifurahi sana kwa sababu walituambia kwamba maswali yako ndio atakao kufanya wewe kuweza kupita. So yale maswali niliyoandika pale, yale maswali ndio yakanifanya mimi nipite. Hongera sana kwa hilo. Na unawakilisha vijana kutoka Tanzania. Ina maana umebeba bendera ya vijana wa Tanzania. Ndio. Maswali yako ni yapi? Maswali yangu ni mawili. Swali la kwanza lilikuwa ni jinsi gani ataweza kuwalinda watoto kwenye maeneo yenye migogoro na vita na kuhakikisha uwajibikaji kwa wanaokiuka haki za watoto. Hilo lilikuwa swali langu la kwanza kwao. Atafanyaje UN, Umoja wa Mataifa, kuwezesha kufanikisha hilo? Na la pili? La pili lilikuwa watoto wengi wasio na hatia wanakufa kila siku katika mizozo. Je, atafanya nini kama katibu mkuu kushughulikia janga hili liishe? Kwa sababu kama mnavyojua, kukiwa na political interference, kukiwa na uingiliaji wa kisiasa pamoja na vita, kukiwa na nadhani unajua hata nchini kwetu tunafanya census, ndio? Kukiwa na watu wengi sana, maana elimu sio tu ya mtoto mdogo, elimu ni ya watu wote. Kwa nchi kama nchi yoyote ile itakuwa inashindwa kumpa yule mtu ambaye anahitaji kupata elimu akakosa uhuru wake. Lakini kusipo kuwepo na hivi vitu, je, atafanyaje kuwaeleza Umoja wa Mataifa kuweza kukabiliana na hivi vyote? Kwa mfano nadhani unaona nchi zingine zina vita, mfano huko siwezi kupataja sana, lakini ni kwamba je, wale watoto, wale vijana, hasa vijana scholarships zao na wako vioni, wanasomaje? Hawana uhuru wa kwenda shule, hawana uhuru wa kuingia vioni. Kwa hiyo atafanyaje ili kuweza kulitatua hili, ili tuweze kupata uhuru wa elimu kwa haraka? Na mchakato huu wote, pamoja na kwamba sasa wanaelezea nia zao na kuelezea jinsi gani wataongoza Umoja wa Mataifa, mwisho wa siku nchi wanachama watapiga kura sasa kumchagua huyo katibu mkuu ajaye miongoni mwa wale waliotia nia. Sasa kwa hao nchi wanachama watakaopiga kura, wewe unatoa wito gani kwao? Unataka nini wazingatie wakati wanafanya maamuzi ya nani wanamchagua? Sawa, mimi ushauri wangu ni kwamba wachague katibu mkuu ajaye ambaye anaweka maslahi yetu ya dunia nzima na sio maslahi yake au nchi anayotokea yeye. Yaani aweke maslahi ya pamoja, asibague kwa kila mtu, cha kwanza. Cha pili, aweze kupenda kusikiliza na sio tu kuletewa mezani na kusema kufanyia kazi, lakini aweze kufanya meetings na mikutano mingi na vijana pamoja na watu wote dunia, sababu katibu mkuu, nafasi ya katibu mkuu anawakilisha dunia nzima, yani majukwaa yote. Kwa hiyo anatakiwa atuweke sisi mbele na sio kujiweka yeye mwenyewe na nchi anayotokea. Yani huyo mpiga kura ajue kwamba anaenda kumchagua katibu mkuu ambaye ataenda kusimamia maslahi yake na siki mambo ya kisiasa. Na mwisho, kwa vijana wenzio, unawaeleza nini kuhusiana na nafasi ya vijana kushiriki katika masuala ya kimataifa? Wao wanajitokeza. Vijana wenzangu, mimi fursa nazitafuta mwenyewe, sisubiri kutafutwa. Hivyo hata hapa nilipo nimetafuta mwenyewe. Nimetafuta mwenyewe, sijasubiria nitafutwe, kwa sababu ukisubiria utafutwe hakuna atakaye kujua kwamba wewe hapo ulipo una shida gani, unataka nini. Na
Kingine, ukishatafuta fursa unatakiwa kujielimisha. Ukishajielimisha, volunteers ziko nyingi kama UN, nenda ka volunteer, usingoje tu upewe kazi ndo upate fursa. No, fursa tunazitafuta, na unavyotoka nasema mtembea bure na sio sana kaa bure. So jielimishe. Cha kwanza, ukishaenda kwenye volunteers hizo, kwenye kujitolea, nafasi za kujitolea, utapata kushirikiana na wenzako. Kupitia kushirikiana na wenzako unapata connection ambazo mimi ndo zinifanya nifike hapa. Ya tatu ni uwajibikaji. Ukishapewa sasa, ukishajielimisha, ukajishirikisha mwenyewe kushiriki kwenye mikutano, unafanya uwajibikaji ambao unasema maamuzi. Sasa kama mfano, kama mimi leo ninaenda kufanya niseme maamuzi, ni mmoja wapo wa kuingia kwenye majukwaa hili la baraza kuu. Na hisi nilivyokuwa naangalia pale kwenye mkutano, kijana wa Kiafrika niko mwenyewe hivyo. So nilifanya vyote hivyo vitatu, na mimi ndipo nilipo hapa. Cha muhimu ni kujitoa sana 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 na kumweka Mungu mbele. Tusikose, majukwaa ya mataifa yana fursa nyingi pata kuona ya vijana. Ingia tunatumia mtandao wetu wa AI, sasa hivi tunayo anasema akili unde au akili mnemba. Yes. Pitia huko utafanikiwa. Asante sana, nakushukuru na nakutakia kila laheri na hongera sana. Asante sana mama, asante sana.